be roaming around trying to find a woman. Zee, mimi naitwa Jose. Mimi ni msanii. Manze, life imekuwa ngumu sana. Hii time ya corona, manze nimepoteza kazi, nimepoteza kila kitu saa hiyo. Hata ile celebrity yangu nilikuwa nayo, manze inaonekana kwa TV, inaonekana kila mahali saa hii, manze I reflect mapopote kwa society. Saa mimi niko hapa kwa barabara. Mimi najulikana kama Jose wa Mayai. Na hizi ndio challenges mimi upitia. Ona shindanga ukiwa umelia shida siku zote, alafu madozo zangu takuaje manze? Hata kunipigiza sasa hii ni saa 6 alai. Nataka hizo madozo manze uniambie hata ufala. Hadi uja sukuma yote nje. Hata hizo alai. Tebu tulia kuanga manze. Kwanza kuna kafala fulani manze na kacheki kama yai pale ile mbezi manze. Kwanza leo lazima wale anijenge kwa kwala. Check ni aje bro. Yeah yeah fiti. Manze alafu jo hata utajukanja za stage manze. The stage. Kwani una rada manze ni stage yetu. Stage yenu na nani? Sio acha kunipima brother manze. Hii ni area yetu manze, stage manze. Yeah, buda, jo, na wase wote hii area yote ni unawacheki hapo wamelipia hii stage. Sawa na usingoe bro. Sawa. Bana jo hii biashara tukiangalia hii biashara ni ndogo bana. Unaweza compare biashara na biashara ya nduthi bana jo. Hai si ndio bro, kwanza inasikia hii manze iko na ganji mbambo huku. Hapa hata unafaa manze huko umejaza tu mayai hapa tusumukia. Sasa nikijaza hapo wewe utakuja zinunue zote. Hai si ndio utakuja unatukanja na bado unakula na mamori yao. Check basi tufanye hivi. Mimi sijakataa kuwajenga sawa. Waita hao mamori mkuje mni promote kwanza, alafu mimi nitawasort. Hadi tukupromote. Si ndio tu nikujengana na bana. Nini? Hata sasa hata mimi mwenyewe nikupromote brother. Tunakaa una chekesa hapa hii. Cheki acha hizo acha hizo kifanya hivi. Unacheza kiwa basi. Ndio unaona kwa msanii bado unaona? Bori gani? Sikia cheki una. Huyu ni msanii bana. Huyu ni msanii anaitwa Ken unaona? Ai ngoja kwanza, ngoja kwanza. Huyu kijana sinamjua wala yule. Yes, Ken sasa Ken alimadojuzi unaona? Juzi akitoka Wera. Manze alipatwa na mateki jo akamstab bana mpaka kadedi. Huu mmoja ule wajichofo. Eh ba, kuna unamjua? Mimi namtambua ni mori wangu mbambo. Bana jo Ken bana Ken ametuacha bana jo. Ken ametuacha manze. Hata saa hii tunachanga changa tuone bana venye tunaweza mpatia send off poa bana jo. Manze na vile manze Ken manze alikuwa ananitobokea mbambo wala. Hiyo yeye personally miss juu Ken lakini bana jo venye wasanii wamechangamka jo. Manze huyo mori wa manze alikuwa fine kimfuko manze alikuwa anakujenga. Kwa kitozo marketing zake manze. Yeah. Ah lakini manze hiyo si fine manze. Ameperformia chuo. Eh. Yeah. Kijarani ngori manze kwanza alikuwa anatukanja. Eh mimi na mbugi yangu. Eh. Yeah. Alikuwa anatukanja bana. Sasa mimi na yeye tuko na something in common bana. Manze. Eh yeah. So unaona kwenye unifanyia hapa jo unaona si vizuri. Unaweza ongelesha mbugi jo ambie. Ana tuko na kitu moja tunajuana jana. Ni mbogi yangu hadi manze inatambua Ken mbambo. Hii manze sijaamini walai. Bana jo Ken bana Ken yuko na sisi sasa. Manze hivyo ndio alizidi manze. Bana jo hata inafaa. Inafaa tupangane. Hata mimi nitawachapia kwanza. Alafu tushie tumtembelee tuone. Tuone venye wao wanapanga jo. At least ubonge bonge na familia yetu wape moyo bana.